بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. يا أحبة، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuamsha salama, kwani kuna ambao walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama, ima wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa na wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu. Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi na aweze kuwarudishia afya yao. Lakini kuna ambao wamelala wakalala moja kwa moja. Watu wanashangaa tu kwamba mtu anaamshwa haamki, mwisho wanakuja kuona kwamba huyu tayari amefariki. Watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi. Wewe Allah amekuamsha salama, kwa hakika una wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule tu kukurudishia uhai wako, kwa kule tu kukurudishia pumzi yako. Lakini pili, pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema kubwa, kujaliwa kuianza siku yako na ibada, kuianza siku yako baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema, na hata kazi zako pia zitakwenda vizuri, na hata pia majukumu yako yatakwenda vizuri kwa kuianza siku yako kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili nalo pia ni jambo la kumshukuru Allah. Wakati watu wengine wamelala mpaka hivi sasa hawajaweza kuamka, wewe Allah amekujalia umeamka na ukaja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao wameamka wakaamkia moja kwa moja kwenye majukumu yao, hawakuona umuhimu wa kuja msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaendelea na majukumu yao na wakaona majukumu ni bora kuliko swala. Lakini wewe ukaona kwamba swala ni bora kuliko kila kitu. Swala ndo kitu cha kuanza nacho, kisha majukumu yaweze kufuatia.
na ukaweza kufanya hivyo, hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatunabudi pia kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha kujifunza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kikao cha kujifunza maneno ya dini kwa ujumla. Jambo hili huwa tunalisema mara kwa mara kwamba nafsi huwa haipendi kwa hakika, isipokuwa ile nafsi ambayo imeshazoea kheri hii. Nafsi unapoizoesha kheri inapenda, lakini kama haujaizoesha kheri haipendi kukaa katika durusi kama hizi, haipendi kukaa na kusikiliza mihadhara, haipendi kukaa na kusikiliza mambo mazuri. Na unapoilazimisha kwa hakika inakuwa ni yenye kupenda. Kwa hiyo kule kuilazimisha nafsi yako na ikawa imekubali kukaa na kusikiliza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema kubwa, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wangefahamu thawabu na malipo na faida zinazopatikana katika durusi kama hizi, watu wote wangekimbilia kuja kukaa na kusikiliza durusi kama hizi, kusikiliza mawaidha kama haya, kusikiliza maneno ya kheri kama haya. Kutokana na watu kuto kufahamu faida yake, ndipo unaona kwamba watu hawapendi vikao kama hivi. Tukiwa tunaendelea kukumbushana mambo ambayo yanahusiana na Ramadhan, na kwa hakika Ramadhani inamalizika. Sasa watu wanatofautiana kwenye kuimalizia Ramadhani. Kuna ambao walianza wakiwa na mbio nzuri, wakiwa na nguvu nzuri, lakini namna Ramadhani inavyozidi kuisha na wao pia wanaishiwa na nguvu, wanarudi nyuma. Ndipo utaona katika misikiti mingi 10 la kwanza misikiti ilikuwa haitoshi kabisa, inajaa paka watu wanaswali mabarabarani. Swala tu ya kawaida utafikiri Ijumaa ndio sikwambii kabisa. Ikifika Ijumaa unaweza ukaswalia mbali barabarani kule. Baada ya kumalizika 10 la kwanza likaingia 10 la pili, watu wakaendelea hivyo hivyo kupuputika na kuondoka na kuikimbia msikiti na kubaki watu wachache. 10 la mwisho wakabaki wale wale ambao walikuwa wanaendelea na ibada hata kabla ya Ramadhani. Watu wengi wameacha isipokuwa watu wachache. Hii kwa hakika sio utaratibu mzuri. Utaratibu mzuri ni ule utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Wao ilikuwa Ramadhani inavyozidi kuisha, wao ndivyo wanavyozidi kuwa na nguvu na kujitahidi na kuzibana nafsi na kuzilazimisha katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafanya hivyo kwa sababu hawana uhakika kwamba watakutwa na Ramadhani nyingine ili waje wajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanajitahidi kana kwamba hiyo ndio Ramadhani yao ya mwisho. Na ndivyo tunavyotakiwa na sisi vile vile tujitahidi. Hivyo ndugu Muislamu, masiku haya machache yaliyobaki, kama kuna mapungufu ambayo ulikuwa unayo, hebu rekebisha mapungufu hayo, rudi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuyamalizia masiku haya machache yaliyobakia. Watu wajae misikitini katika masiku haya machache kwa ajili ya kulipiza kule ambako wali haribu au hawakufanya chochote. Masiku haya machache kabisa yanaweza yakakurudishia kitu kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yanaweza yakakupa kheri na thawabu nyingi, kwa sababu mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaangalia mwisho wa matendo ya mtu.
Kwa hiyo anachokiangalia Allah ni mwisho huu wa Ramadhani unamaliziaje, hata kuangalia mwanzo ulianzaje. Allah ataangalia mwisho unamaliziaje. Kwa Muislamu imalizie Ramadhani kwa uzuri, imalizie Ramadhani kwa kujitahidi katika ibada, imalizie Ramadhani kwa kujipinda katika ibada, imalizie Ramadhani kwa kuyafanya ya kheri. Utapata kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika darsa yetu ya leo, kwa huu muda mchache, tutaangalia qada'u Ramadhana, kuilipa Ramadhani. Yule ambaye kuna masiku ambayo alifungua katika mwezi wa Ramadhani, kama tulivyoeleza katika darasa zetu, kuna watu ambao walikuwa wanaruhusiwa kufungua ndani ya mwezi wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani wanatakiwa kuyalipa masiku hayo. Sasa leo tutaangalia namna ya kuyalipa masiku hayo. Utayalipaje? Kwanza kabisa, dhahaba ahlul ilmi ila anna man aftara mutaammidan yajibu alayhi alqada sawa'un kana bi'udhrin au bighairi udhrin. Maulama wengi wameeleza ya kwamba atakayefungua katika mwezi wa Ramadhani kwa makusudi, akawa ameacha kibinadamu tu, akaingiwa na uroho wa kula, akala au akanywa mchana wa mwezi wa Ramadhani, ni wajibu kwake yeye kuja kuilipa siku hiyo. Kwa hiyo ni wajibu kulipa siku ambayo ameiacha mtu, iwe ameiacha kwa udhur au iwe ameiacha pasina kuwa na udhur. Ameamua tu kwamba leo ninafungua, atafungua, atapata madhambi, lakini anatakiwa kuja kuilipa siku hiyo. Je, katika kuilipa siku hiyo anatakiwa kuilipa haraka? Yani Ramadhani ikimalizika tu anatakiwa afunge? Tutaangalia hapo qada'u Ramadhan, kuilipa Ramadhani. La yajibu ala alfauri, si lazima kuilipa haraka, kwamba Ramadhani imemalizika, baada ya kumalizika Ramadhani kesho yake ukaanza kulipa. Qada'u alfawat min Ramadhana, kuyalipa masiku yaliyokupita au uliyoyaacha kuyafunga katika mwezi wa Ramadhani, bi'udhurin shar'iyyin, kwa udhuru wa kisheria. La yajibu ala alfauri, si lazima kuyalipa haraka. Wa innama wujubuhu ala tarahi, na hakika wajibu wake unaweza ukalipa hata kwa kuchelewa. Wujuban muwassa'an, huo ni wajibu ambao umewekewa muda mrefu. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa ushahidi wa hadithi ya Aisha radhiya Allah iwe juu yake. Aisha anasema, kana yakunu alayya as-sawmu, ilikuwa inakuwa kwangu mimi nina deni la funga min Ramadhana, funga ya Ramadhani. Nakuwa na deni, kuna masiku ambayo siku yafunga katika mwezi wa Ramadhani. Fama astati'u an aqdhihi, na mimi nikawa siwezi kuyalipa masiku hayo, illa fi Shaabana, isipokuwa na kuja kulipa katika mwezi wa Shaaban. Hadithi hii inatufahamisha ya kwamba mtu anaweza akachelewesha kufunga masiku ambayo alikuwa anadaiwa mpaka inakaribia Ramadhani nyingine, mpaka kwenye Shaabani ndipo anaweza akalipa. Alimuhimu ni kwamba anatakiwa alipe kabla Ramadhani nyingine haijaanza. Kwa maana hiyo basi, mtu anaweza akafunga Ramadhani, akaja akafunga 6, kisha akawa analipa masiku yake, au kisha akaanza kulipa yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa. Qala al-Hafidh fi al-Fath,
amesema al-Hafidh fi Fath al-Bari, anasema wa fil hadithi dalalatun ala jawazi ta'khiri qada'i ramadhana. Katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba inafaa kuchelewesha kulipa masiku ambayo ulikuwa unadaiwa katika mwezi wa Ramadhani, sawaun kana yani at-ta'khira, anakusudia kuchelewesha sawa sawa, kukawa huko kuchelewesha li'udhurin, kwa udhur alionayo mtu, au lighairi udhurin, au hata kwa mtu ambaye hana udhur, inafaa kwake yeye kuchelewesha masiku yale ambayo alikuwa anadaiwa, anaruhusiwa kuyachelewesha mpaka hapo baadaye. Kwa hiyo inafaa mtu kuchelewesha kulipa masiku ambayo alikuwa anadaiwa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini yustahabbu almubadara bilqada, lakini ni vizuri ukayalipa masiku hayo haraka. Wewe ni mwanadamu, hujui unakufa lini. Deni dawa yake ni kulipa. Ni vizuri ukafanya haraka kuyalipa masiku hayo. Unaweza ukavuta muda, kisha baadaye ukapata dharura, ukapata udhuru, ukapata hata maradhi, usiweze tena kuyalipa masiku hayo. Swala la uhai, swala la uzima liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wa kuwa wewe ni mzima, ni vizuri kufanya haraka kuyalipa masiku ambayo ulikuwa unadaiwa katika Ramadhani. Li'umumi qawlihi ta'ala, kwa ujumla wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema ulaika yusari'una fil khairati, hao ni wale ambao wanafanya haraka kuyaendea mambo ya kheri. Wahum laha sabiqun, na wao katika mambo ya kheri wanakuwa ni wenye kushindana. Usichelewe, usirudi nyuma katika masala ambayo yana kheri ndani yake, na kulipa masiku ambayo ulikuwa unadaiwa ni kheri. Hebu ifanyie haraka, iendee haraka, na watu washindane katika hilo. Mwenzangu kalipe, mgoja na mimi nipambane nilipe. Fulani ameanza kufunga masiku ambayo alikuwa anadaiwa na mimi ninaanza. Watu wanashindana katika mambo kama hayo. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawaelezea waja wema, watu wa peponi watakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah akasema hao watakaoipata pepo ya Allah ni wale ambao wanayaendea haraka mambo ya kheri, lakini vile vile wanakuwa ni wenye kushindana katika mambo ya kheri. Na tunatakiwa na sisi vile vile tuwe kama hao waja wema ambao huwa wanayaendea mambo ya kheri haraka, lakini pia siku zote wao huwa wanashindana katika mambo ya kheri. Kwa hiyo ni vyema, ni vizuri mtu kulipa madeni yake mapema, lakini kama atachelewesha, sheria haimlaumu kwa ushahidi wa hadithi hiyo ya Aisha radhiallahu anha. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwa kupitia hadithi hii, idha akhara alqadaa hatta dakhala ramadhanu alladhi ba'dahu, ikiwa itatokea mtu akachelewesha kulipa masiku yake ambayo alikuwa anadaiwa mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, Nitalipa, mara imeingia Rajab, mara imeingia Shaabani, mara Ramadhani hiyo imeingia, na yeye ana masiku ya mwaka uliopita hajayalipa. Huyo mtu atafanyaje? Ataanza kuyalipa yale masiku ndio aingie kwenye Ramadhani nyingine, au atafanyaje? Fa innahu yasumu ramadhana alladhi warada alayhi, kinachotakiwa ni kwamba yeye ataifunga Ramadhani ambayo imeingia. Hii Ramadhani mpya hii anatakiwa kuanza kuifunga kama umira, kama alivyoamrishwa kwamba anatakiwa kuifunga Ramadhani hiyo. Fa idha aftara fi Shawwal, atakapofungua sasa, Ramadhani imemalizika katika mwezi wa Shawwal, qadha al-ayyama allati
kanat alayhi faqat, atalipa yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa ya Ramadhani ya mwaka jana, atayalipa. Wala mazidu ala hadha, hakuna atakajozidisha katika hilo, yani atalipa tu, yani atayafunga yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa. Fala yajibu alayhi it'amu wala khairuhu, si wajibu kwake yeye kutoa vibaba kwa ajili ya kuwalisha maskini, wala halazimiki kufanya kitu chochote. Li'adami thubuti shay'un marfu'un ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi dhalika. Maulama wanasema li'adami thubuti shay'un, kwa kukosekana kuthibiti chochote ambacho kimenyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambacho kimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna maelekezo hayo kwamba aliyechelewesha Ramadhani kuna kitu ambacho kinamhusu zaidi ya kulipa. Wa hadha madhhabu Abi Hanifa wa Ibn Hazmi, na hayo ni madhehebu ya Abu Hanifa na Ibn Hazmi. Wa huwa rajih, na huo ndio msimamo uliokuwa sahihi, na huo ndio msimamo uliokuwa na nguvu. Waqala Malik yeye akaenda kinyume na utaratibu huo na msimamo huo, akasema yut'imu fil qada'i an kulli yawmin muddan addadaha masakin. Anasema mtu ambaye amechelewesha kuilipa Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine ikaingia, huyo mtu anatakiwa, pamoja na kwamba anatakiwa kulipa, lakini pia apigwe na faini. Atalisha katika kila siku kibaba kimoja, atawahesabu maskini, atawapa kutokana na zile siku ambazo alichelewesha kulipa. In ta'ammada tarka alqada, ikiwa alifanya makusudi katika kuacha kulipa. Wa huwa qawlu Shafi'i, na msimamo huo na madhehebu hiyo ni madhehebu ya Kishafi'i. Lakini kauli rajihi, kauli yenye nguvu, ni kwamba mtu aliyechelewesha Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine imeingia, atafunga Ramadhani ya mwaka huu, kisha atakuja kulipa baada ya Ramadhani kiingia Shawwal. Anatakiwa kuyalipa yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa, na wala halazimiki kutoa vibaba. Nukta nyingine, la yajibu tatabu'u fil qada, hakuna uwajibu wa kufuatanisha katika kulipa, yani ukianza kulipa mpaka umalize, hakuna uwajibu huo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema fa'iddatun min ayamin ukhar, mtu akiacha kufunga atakuja kulipiza katika masiku mengine, atahesabu masiku hayo, atakuja kuyarudishia katika masiku mengine. Waqala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, la ba'sa an yufarriqa, hakuna ubaya kama atatofautisha, akayafunga hayo masiku kidogo kidogo mpaka akayamaliza. Kwa hiyo hakuna ulazima wa kufuatanisha mpaka umalize. Waqala Abu Huraira, na Abu Huraira akasema yuwatiruhu inshaa, akitaka atayafunga kwa witiri, yani anafunga, ima atafunga siku moja anaacha, anafunga siku moja anaacha, au anafunga masiku matatu anaacha, anafunga siku tatu anaacha, anafunga siku tatu mpaka amalize. Kwa hiyo Abu Huraira anasema anaweza akayafunga masiku hayo ambayo anadaiwa, akayafunga kwa witiri. Waqala Anas, na akasema Anas, anasema in shi'ta faqdi ramadana mutatabi'an, ukitaka lipa masiku ambayo ulikuwa umeyafungua katika mwezi wa Ramadhani, yalipe kwa kufuatanisha, yani ukianza mpaka unayamaliza. Wa in shi'ta mutafarriqan, na ukitaka basi utayalipa masiku hayo kwa kuyatofautisha.
Leo umefunga, kesho umepumzika. Leo umefunga, kesho umepumzika. Umefunga siku moja ukapumzika siku mbili, siku tatu ukafunga tena. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kufunga kwa utaratibu huo. Kwa hiyo si lazima mtu kufunga kwa kufuatanisha yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa, anaweza akafunga kidogo kidogo. Nukta ya mwisho katika darasa yetu ya leo, man mata wa alayhi sawm, atakayekufa na yeye anadaiwa masiku ya mwezi wa Ramadhani. Amekufa na ana deni la Ramadhani, kwamba mtu huyu anatakiwa afungiwe, au mtu huyu anatakiwa atolewe vibaba, au mtu huyu masiku hayo yataachwa tu. Kauli za ulama ziko nyingi sana katika masala haya, lakini kutokana na muda tutaangalia kauli ambayo ina nguvu. Walhasil, na kinachopatikana kwa mtu ambaye amekufa na hali ya kuwa na deni ya Ramadhan, anna man mata wa alayhi siyamu, hakika atakayekufa na yeye ana deni la funga, anadaiwa funga ya mwezi wa Ramadhan, la yakhlu min ahadi thalatha, huwa hawezi kuepukana na moja kati ya mambo matatu. Jambo la kwanza, an yatasula udhuruhu fi qada'ihi, ni mtu kuwa na udhuru katika kulipa yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa. Anadaiwa kweli, lakini ni mgonjwa, alikuwa bado hajapona, anaumwa, akaendelea na udhuru huo, akaendelea na kuumwa mpaka akafariki, hata yamutu, mpaka anafariki. Huyu sasa, wa huwa ghairu qadirin, wakati anafariki alikuwa hana uwezo wa kuyalipa hayo masiku, alikuwa hana uwezo wa kufunga, hana uwezo ala qada'ihi, juu ya kuyalipa masiku hayo. Fahadha la shay'un alayhi, huyu hana chochote cha kufanyiwa. Wala ala warathatihi, wala warithi wake hawatakiwi kufanya chochote. Wala fi tarikatihi, wala katika kile alichokiacha hakuna kitu kitakachotolewa katika mali yake kwamba kiweze kufidia ile funga yake. La siyama wala it'am, hakuna kufungwa, hakuna kufungiwa, wala hakuna kulishwa chakula. Hii ni hali ya kwanza, kwamba mtu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na udhuru ambao ulimfanya kuto kuweza kuyalipa yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa. Ameendelea na udhuru huo mpaka akafa. Huyo alikuwa hana uwezo. Kwa hiyo huyo akifa hakuna cha kufungiwa wala hakuna cha kutolewa vibaba. Hali ya pili, ayazula udhuruhu, ni mtu kuondoka ule udhuru wake ambao ulikuwa unamfanya asiweze kulipa yale masiku aliyokuwa anadaiwa. Wayatamakkanu min qada'i ramadhana, na ikafikia mahala akawa na uwezo wa kulipa Ramadhani. Alikuwa ni mgonjwa, hawezi kulipa yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa, lakini ikafikia mahala Allah akampa taufiki ya kupona, akampa afya, yale maradhi yakaondoka. Maradhi yameondoka, badala ya kulipa lile deni la funga yake, yeye akaendelea kula na kunywa na kufanya mambo mengine, hakuona umuhimu wa kulipa. Wala yaqudhihi hatta yamutu, hakulipa yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa mpaka anafariki. Fahadha yusamu anhu, huyu atafungiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema,
man mata wa alayhi siyamu, atakayekufa na hali ya kuwa yeye ana deni ya funga, swama anhu waliyuhu, atafungiwa na wali wake, atafungiwa na wale warithi wake. Kwa hiyo mtu alikuwa ni mgonjwa kutokana na ugonjwa wake akawa hawezi kulipa yale masiku ya mwezi wa Ramadhani, lakini Allah akaja akamuondoshia yale magonjwa, akapona na akawa ni mzima, akaendelea kula na kunywa, hakulipa yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa, ikaje katokea sasa akafariki, huyu anatakiwa kufungiwa. Lazima watu watamfungia yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa, warithi wake watamfungia. Hali ya tatu an yamuta wa alayhi nadhrun, ni mtu kufa na hali ya kuwa ana nadhiri, aliweka nadhiri kwamba Allah akinijalia jambo fulani nitafunga mwezi mzima. Huyu tayari amejilazimishia jambo ambalo halikuwa ni lazima kwake yeye. Kwa hiyo endapo atakufa na hali ya kuwa ana deni la funga ya nadhiri, fayasumu anhu warathatuhu, warithi wake watamfungia, warithi wake watamfungia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumejaliwa kukumbushana na kuelimishana katika asubuhi ya leo, na hapo ndio itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.